Ucheshi. Rais huyo wa zamani Kibaki akiwahutubia wananchi kwa wakati mwingine alikosa kutumia mfumo rasmi wa kuwasilisha hotuba yake na kuwakejeli wananchi waliompinga katika miradi ya maendeleo aliyokuwa akiendeleza. Kejeli ambazo kwa kweli ziliwaacha Wakenya wakivunja mbavu. Hizi ni baadhi za nyakati za ucheshi wa hayati Mwai Kibaki. As Kenyans did say during our campaign, we are truly unbogable and we are bound to succeed. Nothing can defeat us. Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Sina mambo ya kujibu maswali mengi. Maswali haya wewe utauliza huko unakoishi. Kuna watu wengi sana wenye kutaka kutangaza maoni yao. Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na ana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Na tuache fitina. Fitina yote tuache. Na tuache fitina ya wewe kuchochea ndugu yako. Tagari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. Don't be encouraged by these fellows who keep talking loudly for nothing. Absolutely nothing. Useless type of people.